Mama alikuwa mwalimu, hata alikuwa mwalimu mkuu wa shule. Bwana yake alikuwa a banker, he was even a branch manager wa bank. Lakini ile ndoa ilingiriwa na kitu kimoja tu, pombe. Ilingiriwa na nini? Na pombe. Ule bwana akawa ni kunywa. Ikafika kiwango ya kuwa alifutwa kazi kwa sababu ya pombe. Ule mama anazindikizwa na wale wa mama wengine. Sasa ule unamweka wa nini? Hata akusaidii. Mama anaendelea kusema, mimi namuombea. After all, mimi nimwahidi Mungu ya kuwa nitakuwa mwaminifu. Sitavunja ndoa yangu. Hata kuwe lini. Hata kuwe na changamoto. Mama anaambua sasa, ule anakusaidia na nini? Anakuja amevutwa kazi, sasa angalia. Hata ameingilia pombe ya kawaida ya gishagi huko. Sasa amekuwa useless. Sumuache, uende ukalea watoto wako. Tunasikia hata ako na gashungwa huko, kanani kalimau. Sasa, hiyo yote unaingiriwa naye. Ule mama alisimama kidete. Akaomba. Akaidiza maombi kwa padri. Akaanza even novena. Siku moja, ni kama maraika alimuongeleza. Kamwambia maombi yako Mungu ameyapokea. Bwana yako akija vile anakuja akiwa merewa chakali na ameanguka pale amelala pale nje. Wewe fanya hivi, mchukue pamoja na watoto wako mumpeleke mochari. Mama kauliza hiyo, hiyo ndoto ni ya kweli ama ni ya uongo? Wampeleke wapi? Mochari. Nakwambia alifanya hivyo tu. Alienda akaongea na mochari attendants. Wakakubaliana, akikuja amelewa ameanguka pale, amelala hata anjisikii. Wakampepa, wakampeleka wapi? Mochari. Sasa mochari unajua ukibeka mochari kwani unaachwa na nguo? Simama nguo izitolewe wakarudi nazo. Sasa bwana wacha arale pale. Asubuhi nauliza kwani hii palindi nayo? Ni kwani niko wapi? Naongeleza wale wako pale hawaongei. Kwani niko wapi? Akagundua ako wapi? Mochari. Kwenda kuvungua mlango umevungwa. Angeweza kutoka. Sasa akaongojea. Saa moja na nusu akasikia mlango wa mochari ukifanya nini? Ukifunguliwa. Akasema, "Hui, nakuomba mimi ni kuwai zinja guva." Akaambiwa na mochari attendants, "Wewe tumeona pepo mbaya hapa. Utanipotezea kwa kazi. Unanjua ukiingia hapa uwezi kutoka bila utolewe na sanduku. Rara hapo." Akasema, "Hui zinja," akaambiwa, "kama unja guva unakuva saa hii. Tumeona wengi." Moja ya attendants akachukua ile ibengine inatumika kwa kufanya postmortem. Akamwambia, "Rara na ukuve mara moja." Akarara akamwambia, "Naomba msamaha. Mimi sitakuva." Moja ya attendants akamwambia, "Utoke na usiwahi rundi hapa ukiwa hai. Usiniulize alitoka namna gani na alifika nyumbani namna gani. Lakini alifika nyumbani. Huyo ulikuwa mwisho wa kunywa tena." Alirekebisha kabisa, sasa amerundia kazi ni branch manager. Makofi kwake. There is always a turning point. There is always a turning point. Siseme ukafanya hivyo wewe. Wewe si mimi sikusema ati hiyo ndio solution. Musema askofu ametupea solution. Tutakuwa tukiwapeleka mochari. Wewe. Mimi sikusema hivyo. There is always a turning point. There is always a turning point. Be patient. Usiwe na haraka kuashia shetani bomarako ukifikiria mambo itakuwa mazuri kwa sababu umetoroka. Mwendee Mungu kwa maombi. Mwendee Mungu kwa nini? Kwa maombi. Kwa maombi. Mwendee Mungu kwa maombi. Mungu ndiye anatupea nguvu. Kwa njia moja au nyingine Mungu anajua vile hii doa itasimama. Vile doa itasimama. Kukiwa pasi na changamoto, mkimbilieni Bwana. Kwa sababu Kristo anasema, "Njoo kwangu."